jirani yangu, wewe ndio ndugu yangu. Wewe jirani yangu, wewe ndio ndugu yangu. Ukipata tatizo, tena mimi ndo wa kwanza. Asante. Ukiwa na shida, sikiliza kiwango chako. Bado unaendelea na mazoezi. Sawa, kuna watu tumeshaona ni zaidi hapo wengi. Sawa. Asante. Asante baba. Umejipaka mafuta. Au ni mafuta au? Sawa, blaza. Sio mjisi. Kweli tumekuona baba.